الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Tunaendelea na darasa letu katika kitabu chetu tulichokianzisha. Jana tulisita katika swali la kwanza. Faidha kila laka, ikitokeza umeulizwa, bima arafta rabbaka, kwa lipi umemjua mola wako, fakul, basi sema, aarifuhu bi ayatihi wa makhlukatihi, namjua kutokana na miujiza aliyoifanya, wa makhlukatihi, na viumbe alivyo viumba. Aya katika kitabu imekuja bi ayatihi. Ayat ni jamu, ni wingi wa aya. Aya katika Kiswahili ina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza ni muujiza. Maana ya kwanza ni muujiza. Maana ya pili ni aya ya Qur'ani au ya Biblia. Maana ya tatu ni ushahidi, kielelezo. Ushahidi kivipi au kielelezo kivipi? Tunatoa mfano. Anaweza akawa mtoto kama tunavyowajua watoto majumbani, wadukozi wa sukari. Wadukozi wa sukari. Tukawa siku zote hatujui sukari yetu yapotea vipi, yaisha vipi, kwa mazingira gani. Lakini ikaje ikatokeza, baada yeye kudokoa sukari, kumbe punje za sukari zikabaki mdomoni. Na ilivyokuwa hawafanyi maandalizi wanapokwenda kudokoa, hana muda wa kwenda kutizama kwenye kioo, wala hana habari kwamba punje zinabaki. Ghafla ukakumbana naye, ukamuuliza, kumbe wewe ndio unayekuwa waramba sukari mpaka sukari yaisha? Anaweza karuka, a mimi siye. Ukampatia aya, ukampatia kielelezo, ukampatia ushahidi kwamba hizi punje zilizokuweko mdomoni kwako zaashiria wazi kwamba umetoka kuramba sukari hivi punde, umetoka kudoea sukari. Kwa hiyo aya ina maana hizo tatu. Na kama kuna maana nyingine ya nne, basi tutashukuru ukitusaidia. Wa min ayatihi, na katika vielelezo vya kuweko Allah, hii tuliyoiona huku, arifu bi ayatihi wa makhlukatihi, hii tuliyoyaona huku ina maana ya mbili, vielelezo wa min ayatihi, na katika vielelezo vyake, al-laylu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, na katika vielelezo, katika ishara
katika dalili zinazoashiria kwamba Allah yupo, pamoja na kwamba simuoni, humuoni, haonekani na yeyote. Dalili zenyewe: al-lailu, usiku, wan-naharu, mchana, washamsu, na jua, wal-qamar. Hivi vyote vilivyotajwa na vile ambavyo kwamba havikutajwa ni mifano imekuja tu hapa, viashiria wazi kuweko kwa Allah, pamoja na kwamba humuoni, haonekani na yeyote. Wa min makhluqatihi, ama kuhusiana na viumbe wake wanaopelekea nikiri kuweko kwake, as-samawati wal ardu wama fihima, ni mbingu zote pamoja na ardhi na vilivyokuwemo ndani ya ardhi na vilivyokuwemo ndani ya mbingu hizo. Mbinguni wapo viumbe, ardhini wapo viumbe. Yote haya yathibitisha wazi kuweko kwa Allah. Wadalilu ala dhalika kauluhu ta'ala, na ushahidi wa haya yaliyoongelewa hapa juu, aliyoyaongea mtunzi, ushahidi wa yote haya ni aya ifuatayo: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, mola wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala, hakika mola wenu ni Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ambaye aliyeumba mbingu na ardhi, fi sittati ayami, aliyeviumba katika siku sita, thumma stawa ala al-arsh, halafu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuumba akastawi juu ya arsh. Hapa pana masuala ya akida. Katika kipande hiki amestawi juu ya arsh, pana kipande cha akida, pana masaili ya akida, na vitabu vimetungwa kwa kipande hicho tu, ili kumtofautisha ahlul sunna na ahlul bid'ah. Lakini si wakati wake. Wakati tulionao huu ni kukuandaa, ikiwa kitabu kipitia hapo ukijue, ili uwe na mashiko katika kumuandaa kijana wako. Na ikiwa kitabu uliwahi kukipitia, tumo katika kufanya kukukumbusha namna ya vipi udili na watoto. Kwa hiyo maswala haya ya istiwa ala al-arsh, kuhusiana na kustawi kwa Allah juu ya arshi, si wakati wake, utakuja wakati wake kama Allah tatuwazima uhai hapa tukiwepo, tutazungumzia sisi, na kama hatukuwepo, Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia wengine waje wakayazungumzia. Yughshi al-layla an-nahara yatlibuhu hathithan, yeye ndiye anayeingiza usiku akauingiza ndani ya mchana. Yatlibuhu hathithan, usiku huu
unavyokwenda kuingizwa ndani ya mchana, unaenda automatic bila kuhimizwa, bila kusukumwa, bila kubinya sehemu fulani, labda kwenye switch, kwenye button au kwenye remote. Ni automatic hathithan. Ila kauluhu, ila kaulihi, mpaka aya inaendelea, aya zinaendelea mpaka ufike kwenye kauli inayosema tabarakallahu rabbul alamin, ametakasika, atakasike Allah subhanahu wa ta'ala, mlezi wa walimwengu. Kipande cha leo kina mahusiano na swali la jana, bima arafta rabbaka. Kwa hiyo tumemaliza mlango wa swali la tatu, ambalo limekuja kwa lipi umemjua Mola wako. Tunaingia katika mlango mpya, swali la nne. Fa in kula laka, basi endapo itatokeza ukaulizwa au ukaambiwa, li ayi shay'in khalaqaka, kwa lipi hasa huyu unayedai, unayemtetea kwamba yeye ndiye mlezi wako aitwa Allah, ni kwa lipi kakuumba, umesema kwamba yeye ndo aliyekuumba? Fakul, basi sema, li ibadatihi wahdahu la sharika la, ameniumba kwa ajili ya ibada yake peke yake, ni muabudu, la sharika la, hana mshirika katika kuumba kwake, hana mshirika katika kuendesha walimwengu, na hana mshirika katika sifa alizozitakasa, alizojitakasa nazo. Lahu la sharika lahu, hana mshirika wake, wa taatihi, na ameniumba kwa ajili ya kumtii yeye, na kumtii kwenyewe, biimtithali ma amara bihi, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala inatokana na imtithali bima amara bihi, kutekeleza bila kusukumwa yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamuru. Na hapa pana masail, hapa pana masail zaidi ya matatu, pia vimetungwa vitabu. Imtithali bima amara bihi, kuyaendea na kuyafanyia kazi bila kusukumwa. Kuyafanyia kazi yepi? Yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaamuru yafanywe. Watark ma naha anhu, na kuyawachilia mbali, kujizuia kuto kuyafanya yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Tuna sita hapa katika kipande hiki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha ila anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.